Karibu kwenye Longa TV, jilangu ni Venras Mgala. Tunaangazia kaunti ya Vihiga, tunamuangazia George Khaniri, ambaye ni seneta wa kaunti ya Vihiga. Ameweza kudumu zaidi ya miula sita, unasema senior legislature. Je, Khaniri aligaje kwenye siasa? 1996, Khaniri babake aliweza kuiaga dunia akiwa na miaka 22. Hapo aliweza kuchaguliwa mbunge wa Wamisi kwa mara ya kwanza, akahudumu kipindi hicho hadi mwaka 2002. Sasa hivyo rais aliyekuwa Rais Moi aliweza kustaafu kutoka kwenye siasa. Khaniri alihamia chama cha NARC na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Wamisi kwa tamu ya pili. Hiyo ni 202. 204, Khaniri aliweza kuchaguliwa kuwa msaidizi wa waziri katika serikali ya Kibaki. Mwaka 2007, Khaniri aliweza kuchaguliwa bunge wa Wamisi kwa tamu ya tatu kupitia chama cha ODM. Hapo Raila Odinga aliweza kusimama urais, lakini kulikuwa na mtafaruko, kulikuwa na ghasia za uchaguzi. Mambo yalikuwa mabaya, lakini Kangaja yakawa sawa baada ya ushirikiano kwa na serikali ya nusu mkate. Mwaka 2008, Khaniri aliweza kuchaguliwa kuwa msaidizi tena hapo hivyo. Aliweza kuhudumu kwa kipindi hicho, unajua, kufikia mwaka 2000.